bafise kashikirwa nahandi kono kumenyesha yuko vuba bertura raba brenda ambassador w'ikinyoga runaka muri kanura ya nyine ahandi yewe nice nawe aseruka ibindi shira hamwe vuba cyane indwi zitatu zine vuba cyane kirabonyene cha Empire Avenue na kanura ya ndagifatanije cyose hamwe batubwire cyane nagize kubikira bavuga ati ni Safi yaserukira Empire Avenue ariko niba vuze kare Safi wenyene began Empire Avenue yose abaze Empire Avenue ni huko ijya ejo hari abaririmbyi bari ba Empire bari kuba rasinya brand ambassador kuri Apple's Fitness ucyumva ni ukuvuga yuko ariyo collaboration runaka ishobora kuba don't worry ariko now ni Satubi na brand ambassador yo muri Empire na brand ambassador wa Crown ama miliyoni menshi ku modoka itagiye itaravugwa izina ndetse itaranavugwa na marque twitege iki brother je modoka yanjye ngiye kuyisiga iyo nakundaga birambabaje cyane Asa tubigo swali moja tu. Yanyohe chane no musi kuwa haba yu munu. Avuga ati Sadbi. Gomandagwe pouvoir. Bosu wanji ambili ati. Nara gie kumura wa musi. Dagenda. Yungu zina yanje. Ali zina rikomecha. Ndashika. Ali hands. Shika no muduga wanji. Awona. Basose wa muduga. Ala wa muduga wanji. Ati. Sadbi sisa wanji naenda kwa igari. Ndamubwira ni ego ni nje iyo modoka ugatangura gukorera Crown sishaka gusubira kuyibona urumva ni umuntu azi agaciro kanje ego branding yanje twavuze duti ni bazokora ibi i naje ndabakorera ibi ari kintu umutumvise byavuzwe mumenye ati Sadbi yasa amafaranga alikit ahubwo yashatse ko bashyigikira ibikorwa byiwe kugira ngo umuziki w'u Burundi utere imbere itukio la leo ni tukio ambalo litamfanya labda Sadbi valeur yake kuongezeka na tutegemee kwamba mtu akumuomba kolabo Sadbi atamchaji pesa zaidi na zaidi kwa sababu jina tena Sadbi limepanda ama itakuwa ni kama kawaida tu kama zamani nadhani kwamba kila kitu ni thamani na hadhi hadhi ya Sadbi itakapopanda na thamani yake itakapopanda basi na bei ya collabs ushirikiano wote itakuwa ni pesa brand ambassadors deal itakuwa ni pesa sawa na investment ya ambao imewekezwa nice moja ndani ya wasanii wa East Africa kuna baadhi ya wengine sana ambao wanatamani collab na Sat B na kitu ninavyozungumza hivyo bei ya Sat B kwa collab kupanda ni kutokana na hapa Burundi wala ni East Africa nzima kupanda bei kupanda Sat B ni kutokana na jinsi na niche brand na jinsi na kazi anazozifanya huko East Africa au West Africa au Central Africa na ndo itaruhusu mimi kujua stand ya bei ya ki ya kufanya collab au kazi yoyote itakuwa vipi yani ni how naweza nikaji brand how itakuwa nimeinvest vile vile na kuna nina mama management mesh chan kandi bami twakorana neza bandi nitwakoranye neza ariko reka ndabibira kabanga ko cyari kibazo cy'uburyo aho tutakoranye amafaranga how you invest in me umekuja tukuza sura au umekuja nitusaidizane music like business music ni business sasa sio natengeneza hela sura au utake mademo niseme ngoma nifanye nini mimi ndo manager wa Sat B wakati huwezi kuinvest kwangu hata milioni 30 sawa siku za kwanza nasema tufanye partnership naweza nikasema tufanye unanisaidia kitu lakini tunafika nafasi nyingine tunahitaji kwenda mbele zaidi yes. Unashindwa na mimi nashindwa tunakaa unakwenda unafanya zako na mimi nafanya zangu moja ndani ya kitu ambacho kimenitambulisha Sat B kutoka nchi jirani ya Tanzania Sat B amekwenda kule kama kujifunza muziki na kujua game lake ataliongoza vipi na kwa sasa tegemea kwamba Sat B ataendelea kutoka aliyakuwa ajue marketing business yake ya music inaenda wapi na inaelekea wapi Yeah, kwa sasa marketing plan ya music wangu huko East Africa I don't see kwa sababu ningekuwa na visa hapa ningekuwa nimeshatoa hata nyingine nyimbo. Okay. Nishafanya nini? Lakini naona kwamba hapa sina umuhimu wa kufanya kazi yote nyingine. Marketing plan yangu iko poa. Maana yake ni ku expand West African music na Central African music. Kwa sababu mimi ni mwanamuziki wa East African music. Ndio sina value nyumbani kwangu kwa sababu Warundi wakunipa value. Makampuni kama hizi hazikumpa for years value. Okay. Makampuni kama hizi hazikumpa kidumu value. Sasa mimi napigana ili zinipe value. Nikipata value, basi watoto wengine wako nyuma yangu watapata value nice. Miaka ijayo. Vibes zako ni moja ndani ya vitu ambavyo wanakubali sana Warundi na inatisha sana. Amen.
inatisha sana Satbi. Na kwanza inatakiwa utuambie neno moja tu ambayo kama ni collab ya kwanza ama kuna msanii yote ambaye Satbi ameshaongea naye labda kwa chumbuko chumbuko la chini chini, hali ya kwa tutegemea kama hiyo collab labda itakuja siku fulani. Na hizi kama mambo mengine tunaweza tukafanya siri kwa sasa, lakini mimi sipendi kuanzia kwa msanii mkubwa. Nice. Strategy kama hiyo inakukill before. Even if I start to do collab on Davido, manake nitafuatisha itakuwa inapasha kukua Chris Brown. Mm-hmm. Lakini if I start na msanii ambao yuko kwenye standards, nenda napanda napanda. Na kuambia ukweli, sasa hivi kinilitia msanii mkubwa sana tufanye naye collab, nitakwambia hapana. Kwa sababu napasha nipige hatua kwa hatua, moja, mbili, tatu. Nitakaporuka itanisumbua. Sasa manake jitayarisheni kusikia msanii mpya wa kizazi kipi ambayo iko hit katika East Africa kufanya na collab na Sat B. Kwa bosi wangu Polinari, kwa kisi ninavyomjua, Harmonize is easy kufanya naye collab. Yes. Diamond Platnumz ni easy kufanya naye collab. I told you, wallahi. Nice sana. Sat B ni niseme kwamba Alpha TV.